Unataka kuende wapi? Unataka kuende kwa wajeni? Jeni ameenda shuleni. Jeni ameenda shuleni. Unakula nini hicho Meli? Unakula nini? Kadoda. Leo umekula nini Meli? Na nini? Na nini? Na choda. Yaani asubuhi tumekula wali, nyama na choda. Nani alikupa? Wali. Nani alipika wali? Pendo. Pendo? Hebu hesabu nisikie. Unajua eti? Nini? Kula kwanza ushibe eti? Kula ushibe kwanza eti Meli? Wewe unaitwa nani? Haya eti? Haya utashuka tu. Unataka kuende wapi? Unataka kuende wapi? Uende wapi? Unataka kuende wapi? Unataka kuende kwa wanani? Kwa wajani. Haya. Unataka kuende kwa wajani? Ndala? Wewe si ndio umedondosha? Ndala. Ndala. Haya.